Alipokula kiapo tarehe 27 Februari mwaka wa 2013, azma yake ilikuwa kulainisha sekta ya ardhi ambayo iligubikwa na ukora pamoja na ufisadi. Alipojiandaa kwa kazi, vurugu zikaibuka baina yake na waziri wa ardhi Charity Ngilu alipoteuliwa, swala kuu likiwa majukumu ya tume na ya wizara. Na basi Ngilu na Swazuri wakazozana kwa muda, tofauti zao zikiishia mahakamani ambapo mahakama ya juu ilitoa ufafanuzi wa majukumu yao. Lakini hatimiliki milioni 3 za ardhi zilizotolewa na wizara ya ardhi kipindi cha tofauti hizo zikasemekana kuwa zilikuwa na kasoro kwa kuwa tume ya NLC haikuwa imehusishwa. Hadi kufikia sasa, wizara ya ardhi na tume ya ardhi zingali na nafasi ya kuhalalisha stakabadhi hizo. Lakini masaibu ya Swazuri hayakuishia kwa Ngilu. Ngilu alipoondoka wizarani, Swazuri alianza kuandamwa hasa bungeni, ambapo kulikuwa na jaribio la kumuondoa ofisini baada ya malalamishi ya utumizi mbaya wa mamlaka sawia na ufisadi. Na japo madai hayo ya kuthibitishwa, changamoto za Swazuri zilizidi. Tume ya NLC na wizara ya elimu zikaamua kulipa shilingi bilioni 1.5 kumfanya biashara Francis Mburu kugharamia shamba la ekari 13.5 palipojengwa shule mbili, ile ya msingi ya drive-in na ya upili ya Ruaraka. Hadi kufikia leo, shamba la Ruaraka limekuwa kama moto kwa Swazuri, ila ameshupaza shingo. We are here to do our work. It is cowards only who reside. We are here. Mimi niko hapa. Hamnitoi wala hamwezi kunifanya lolote. Usikia? Muhula wa Swazuri kama mwenyekiti unafaa kukamilika Februari mwaka ujao. Masaibu yanayomkumba sasa yakitishia kumchafulia hewa anapojizatiti kuboresha urithi wake, anapoongoza tume ambayo imesimamia miradi muhimu ya umma, hasa fidia dhidi ya wamiliki wa ardhi kulikojengwa reli ya kisasa ya SGR. Sam Gitoko, Citizen Nipashe.